Kwa majina yangu naitwa Nehemia Kayanda Sanga, mwenyekiti wa umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Makete. Sisi kama vijana wa wilaya ya Makete ningependa kusema kwamba kila kitu kimekaa sawa kwa ajili ya uchaguzi wa kata yetu ya Sapulano. Kama vijana tumejipanga vizuri, kila kitu kipo sawa, kuna amani kubwa. Tunapenda kuhakikishia wapiga kura wote kwamba uchaguzi wetu utakuwa ni wa haki na amani. Tuwaombe tutie rai kwa wapiga kura kwamba tarehe 12 wasifanye makosa kumchagua mgombea wetu Alphonse Stone Mbilinyi kuwa diwani wa kata yetu ya Sapulano. Kwa tuwaombe wananchi waweze kujitokeza, na tungependa zaidi sisi kama vijana wa Makete kwamba ifikapo saa 4 siku ya tarehe 12 tuwe tumeshatangaza ushindi mapema. Mwenyekiti, unawaomba watu wajitokeze kupiga kura. Vipi hali ya usalama ambao vijana upande wa pili wanasema lazima kieleweke? Hali ya usalama ni shwari. Sisi kwa upande wetu tuko sawa kuhakikisha kwamba wananchi wanapiga kura vizuri bila kubuguziwa na mtu, na hatutaweza kumvumilia mtu yeyote atakayetaka kuvunja kusudia wananchi wasiweze kutimiza haki zao za msingi za kupiga kura. Kwa tu waombe wananchi wa Sapulano na tuhakikishie kwamba hali ni salama, wajitokeze kwa wingi, waende wapige kura kumchagua diwani wao, kwa sababu ni kisheria wanatimiza wajibu wao, haki yao ya msingi ya kupiga kura. Kwa tuwatie rai kwamba hakuna kitendo chote cha uvunjifu wa amani kitakachojitokeza, na sisi kama vijana hatutamvumilia mtu yeyote atakayeleta viashiria vya kuvunja amani. Una hakika Chama cha Mapinduzi kuibuka kidedea? Na je, kama kisipoibuka kidedea, umoja wa vijana wilaya ya Makete hasa kata Isaplano, mnasemaje? Mtakubaliana ama